So mimi kama anajua Kevin, Wakenya wengi wananijua sana. Siku ya leo nimetembelea watu wa Kamtembwa, hao watu wa Nakuru. Kesho nitakuwa Nairobi Kitengela. Nimeshukuru sana siku ya leo kuja, lakini nataka tukwambia siri ya watoto. Sasa hata nikiona mtoto kama huyu namchukia sana. Nilikuwa nimeenda kwa kina mtoto, jameni wajeni tuniwaambie. Nikauliza mtoto, mtoto mambo poa sana. Mamako hapo hayuko, umepika nini nikule? Kaniambia tumepika uji. Nimekunywa kikombe moja. Niko sawa, kikombe mbili iko sawa, kikombe tatu ananiambia atiwe kunywa tu, nyoka ilikufia ndani. Unaona? We kunywa tu, nyoka ilikufia ndani. Sasa hiyo maneno ilinishtua sana jameni wa Kenya. Kama wewe ni mzazi, fundisha mtoto wako bila anaweza treat mgeni jameni. Hiyo maneno ilikasirisha sana. Na nawashukuru sana my friends wa Kamtembwa.